Bro, twende bro, kabla nifinyo hapa wewe. Your Excellency, kitu ya kwanza nataka kukuambia ni sisi mahasla, hata mimi unaniona hapa kama msanii mchekeshaji. Saa ingine sina fair na nimeitiwa ku MC ya harusi. So ninakopa hasla fund, nakalia pikipiki hivi, tunaingia kwa harusi. Hapa, hapa, wacha ujinga, pita huku wewe. Hapa, hapa, hapo. Unachukua pikipiki kama wewe ni msanii, umechukua 500, unaenda unafanya show ya harusi ama show kama hii. Unapewa 1050 ama 1040. Simu nipigie makofi. So, bro, Asla Fund, 1 year, boda boda, unafila aje? Tuko wapi? Tuko sawa ama bado tunakwama? Kwanza nianze na majina. Majina naitwa Alex. Mimi ni chairman wa boda boda hapa jijini Nairobi. Kitu ya kwanza naweza shukuru sana. Asla Fund ilionjua tu mwaka moja, lakini ukiangalia ile tofauti imefanywa kwa maisha watu wetu ni kubwa sana. Kwa sababu mtu apikipiki unajua ni mtu mwingine saa zingine unasahau kujipanga. Lakini akikuwa kuna hustle fan, ikifika baada ya wiki mbili huwa tunafanya service ya pikipiki. So unapata kama kuna kale kalimiti kake, yeye ikifika tu hana wasiwasi, anafika kwa fundi, anatoa kale kitu kake kwa hustle fan, anafanya service, kama kuna vitu petipeti kama side mirror inasampea uwezo pia wa kubadilisha. Another thing ni kwamba tulianza kama individual, sasa tumeanza kufanya kwa magroup zetu. Tumerejesta na msea na unapata sasa hizo group zetu wanapewa kama 1050. So unapata na divide, for example, kama mtu alikuwa hako na unyonge hata kuwekelea deposit mahali ya kuchukua ile pikipiki ya deni. So inakuwa ni rahisi kwake. Tunaweza mpea 1010, anaenda analipa huko, anaichukua alafu anaanza kuilipa. Na sasa kwa group yetu pia inakuwa tumempower hawa vijana. Juu alikuwa maandikwa na mtu, labda mtu alikuwa na mwaras, labda imfanye mpaka aingilie labda madawa ya kulevi ama uwizi, tayari huyu mtu anakuwa ako na asset yake na inamsaidia at the end of the day. Very well. Asante sana. Challenge kubwa ni gani kwa wase wa boda? Wase wa boda challenge kubwa ni lenders, hiyo interest iko juu kabisa. Na tulikuwa naomba serikali juu tuko na pesa yetu. Kama unasepewa hasa la 50,000 na tulipe, turudize. Kwa nini tusipewe tu pesa ya kutoza? Tubai pikipiki za kutoza, tupatie watu wetu, tuwape na interest ya chini kupitia hasa la fund, walipe bila kufinyika. By the way, unapata so much try. Hao watu wanalipa hizi pikipiki lakini ikifika mahali haimbakisha pesa kidogo. Yule lenders wanakuja wana recover hiyo pikipiki. Huyu mtu anakuwa frustrated mpaka wanapata za wanaingilia kwa wizi ambao inakuwa ni hatari sana. So tulikuwa naomba kama his excellency atakubali hii hasla fund kwanza kwa watu kama pikipiki. Kwa sababu pikipiki unajua ni asset ambayo iko very expensive. Huwezi kuombea labda na biashara nyingine. So inataka capital kubwa. Kama itawezekana watu wa pikipiki tuangaliwe, tupewe tu pesa mzuri ile ya hustle fund na tuelewane, turudize kwa ile interest kadogo, na limit kama hata tutasongezewa isikuwe hiyo one, maana kama ni 1 year kwa sababu tunapewa pikipiki na 2 years na watu wetu wanafanikiwa kulipa na hiyo interest abnormal. So you can imagine kama tumepewa na hustle fund na hiyo pesa ambayo ni friendly, hiyo interest friendly, so unaona watu wanapendelea. Yes, yes, hakuna pesa ya bure. Wewe lipa deni, chukua tena ili tuweze ya kujenga inchi na tuweze kujenga uchumi. Juu kusema kweli, mbeleni tulikuwa na lenders wale wa online. Walikuwa wanatufinya sana. Lakini unaona umepewa pesa ya online na hakuna security na unataka kujifanya mgaidi. Mimi ndeza omba, by the way, na wasi kuamba watu tulipe hitu deni tudogo, tuchukue kubwa, tugraduate, tufike mahali ambapo unaweza chukua hata deni ya milioni. Yeah. Asanti sana. Tumpigeni makofi. Tuwapigeni hawa masla wote makofi. Wa routing na tukakuwa machampion wa hustle fund. Na wakati tulianza tukakuwa tunakopa 1,000. Sasa tukafika mahali wakati alisema ya kwamba sasa watu wakome kama. Sasa hapo ndio tukaanza, tuka advance, tukachukua 50,000. Sasa hiyo 50,000 tumeshamaliza kulipa. Na kusema kweli, hii ni pesa mzuri. Kitu ya kwanza haina security. Number 2, hata tukichelewa kulipa, hatujai kuona tumewekwa kwa CRB. Kwa hivyo, na ni pesa inakupatia amani. Unajua kuna deni nyingine unachukua kama unasikia hata ulali, lakini hii unalala na unajua tu obvious utalipa na utaendelea. Na ni nini ungependa saizi vile sasa tumemaliza mwaka moja? Uko mitambo ndani, rais angalie ni nini unataka ungependa improve kwa Hustler Fund? Ya kwanza ningeomba your excellency, watu uko mashinani hawajajua kabisa Hustler Fund ni nini. Juu wengine wanadhani tu ni pesa tu ya kukuja na kukula. Kitu ya kwanza wajue ya kwamba hii pesa ni pesa ya biashara.
mtu asichukue aende kukura tena na kotea lipe. Number 2, civic education. Hata kama itasomeshwa na kitukana, kimasai, kikare, baka watu waweze kuelewa kabisa hii pesa ni ya kazi gani. Na watu waweze kuelewa kabisa. Number 3, iko na limitation. Sasa kikundi ya mama for sure. Tukichukua 50,000, unajaribu sasa unataka kuongeza biashara, lakini unaona we are remaining limited. At least tuende uwezo way ya kwamba tunaweza kuchukua from 200,000 kupanda mpaka 500,000 kwa sababu kwa mama wanajua kulipa deni. Basi tumpigeni basi wazi la kukofi tafadhali. Your Excellency,